فالدين يقوى إن تكاتفنا معا نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي وارفع مكاني عاليا في الخالق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمعني. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هيك كجوانيو في الصلاة كتك صالة ولها نئين هي صالة شروط شرط وأركان ننغوز ومبتلات نئين كبطلشة وسنن نسنة ومكروهات نمكروه. فأما شروطها أما شرط ذا صالة فخمسة عشر نكم نتانو. أحدها يا كونزاياك الإسلام نيو إسلام. ثانيها يا بيلياك التمييز نيكو بامبانوا. ثالثها يا تاتوياك دخول الوقت نيكو إنجيا وكاتي. رابعها يا نياك العلم نيكو جوا بفرضيتها كفراضي وسؤالا. خامسها يا تانوياك ألا يعتقد فرضا نيأسي تقيد فراضي من فروضها كتكمن فرض ذاك سنة كوني سنة. سادسها يا ستاياك الطهارة نكوجي طهيريشا عن الحدث. الطهارة نكو طهيريكا عن الحدث الأكبر نحدث كوبوا والأصغر نتوتو.
سابعها يسبياكي الطهارة نكطهريكا عن النجاسة ننجيسي في الثوب كتكنغو والبدن نكويلويلي والمكان نمهالي باكسوالي ثامنها ينانياكي ستر العورة نكستريتوبو تاسعها يتسياكي استقبال القبلة نكويلكي قبلة عاشرها يكم ياكي ترك الكلام نكوة منينو الحادي عشر يكم نموجة ترك الأفعال الكثيرة نكوة فيتندو فينجي الثاني عشر يكم نمبيلي ترك الأكل نكوة كولا والشرب نكونوا الثالث عشر يكم نتاتو ألا يمضي ركنون نسيبيت نغوزو قولي يكي منينو مع الشك فموجة نشاكا في نية التحرم كتكنية يكحرمية أو يطول زمن أو يطول زمن الشك أو أكرفوك إكرفوك زما زشاكا الرابع عشر يكم نن ألا ينوي أسنوي قطع الصلاة كيكت صالة الخامس عشر يكم نتانو ألا يعلق نأسفنغمانيش على شيء جو يكتو چوچوت ألا يعلق قطعها نأسفنغمانيش كيكت صالة على شيء جو يكتو چوچوت أو يتردد أو أكزنغزنغ في قطعها كتك كيكت صالة هي. بسم الله الرحمن الرحيم فصل هيك نكيغوانيو في الصلاة كتك صالة ولها نئينا هي صالة شروط مشرط وأركان ننغوزو ومبطلات نيني كبطلشا وسنن نسنة ومكروهات نيليو كرهشوا فأما شروطها أما شرط ذا سؤالا فخمسة عشر نكم نتانو أحدها يكون زياكي الإسلام نئو إسلام ثانيها يبلياكي التمييز نكوبانبانوا ثالثها يتتوياكي دخول الوقت نكوينجيا وكاتي رابعها ينياكي العلم نكجوا بفرضيتها كفرضيوك خامسها يتنوياك ألا يعتقد نأسيتقيد فرلا فراضي من فروضها كتكن فراضي زسوالا سنة كوا نسنة سادسها يستياك الطهارة نكطهريك عن الحدث الأكبر نحدث كوبوا والأصغار نتوتو سابعها يسبياك الطهارة نكطهريكا عن النجاسة ننجيسي في الثوب كتكنغو والبدن نكويلويلي والمكان نمهالي باكسوالي سابعها يسبياك الطهارة نكطهريكا عن ثامنها ينانياكي ستر العورة نكستريتوب تاسعها يكمياك استقبال القبلة نكويلك يا قبلة عاشرها يكمياك ترك الكلام نكوات منينو الحادي عشر يكم نموجة ترك الأفعال الكثيرة نكوات فيتندو فينجي الثاني عشر يكم نمبيل ترك الأكل نكوات كولا والشرب نكونوا الثالث عشر يكم ناتاتو ألا يمضي ركن قولي نسيبيت نغوزو يكيمانينو مع الشك فموجة نشاكا في نية التحرمي كتكانية يكحرمية أو يطول زمن الشك أو زكارفوك زمز شاكا الرابع عشر يكم نن ألا ينوي نأسنوية قطع الصلاة كيكت صالة الخامس عشر يكم نتانو ألا يعلق أسفنغمانيش قطعها كيكت صالة
على شيء جوية كتوشوت أو يتردد أو أكزنغزنغ في قطعها كتك كوي كتكواكي. بسم الله سميني. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسلوا كشن جوان في الصلاة الكسالة ولا سمعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل الجد والعن في الصلاة كالصلاة ولا حال كالصلاة شروط الصلاة وأركان المنصوص ومقالات المجلس وصلاة المسنونة ومقبولات المنصوص وأما شروطها فصل ذلك فصلاة المسنونة أحدها بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فصل هيك كجوان في الصلاه كتك صلاه ولها شروط واركان ومبطلات وسنن ومكروهات كتك صلاه
tutasoma vitu hivi takriban vitu vitano tutasoma shurutu salati tutasoma arkanu salati tutasoma mubtilatu salati tutasoma sunanu salati tutasoma makruhatu salati na tutasoma kwa mpangilio na katika mpangilio ya kwanza ni kusoma shurutu salati fa amma shurutuha amma sharti za swala fa 15 ni 15 fa amma shurutuha fa 15 ahaduha ya kwanza yake alislamu ni uislamu sharti ya kwanza ya mtu kuruhusiwa kuswali ni awe muislamu kwa nini twasema awe muislamu tumesema kwa sababu swala yahitaji nia na ama tumekariri mara kwa mara kwa sababu swala yahitaji nini nia na tumesema nia haiswihi kwa kafiri si ndio lazima iwe nani ni muislamu kwa hivyo sharti ya kwanza ni uislamu hii ina maana kuwa kafiri akiswali swala yake haiswihi kwa sababu swala yahitaji nini nia na yeye sio ahli wa kutiania ahaduha ya kwanza yake alislamu thaniha ya pili yake atamyizu ni kupambanua kupambanua maana yake anyumajiza apambanue baina aliamini wa shimali ala alaqali kwa uchache awe yajua upande wa kulia ni upi upande wa kushoto ni upi hii ina maana mtu ambaye si mumajiz haja pambanua swala yake haiswihi si ndio mwendawazimu swala yake itaswihi haiswihi kwa nini haiswihi swala mwendawazimu kwa sababu ni ghairu mumayyiz thalithu haya tatu yake dukhulul waqti ni kuingia wakati sharti ya swala ni uswali kwa wakati umeingia uweze kuswali dhuhuri hivi sasa uweze kuswali kwa nini uweze kuswali dhuhuri sasa kwa sababu wakati wake haujaingia na wakati kuingia ni uingie kwa yakini au uingie kwa ijtihadi ima uingie una yakini nao kuwa wakati umeingia au wakati uingie kwa ijtihadi ujitahidi uone kuwa wakati sasa umeingia rabi'u haya nne yake alilmu ni kujua bi fardhiyatiha ku faradhi wa swala sharti ya nne ya swala ni alilmu bifardhiyatiha ni kujua ufaradhi wa swala tufahamiana mtu akiitakidi au mtu asipojua kwamba swala ni faradhi swala yake haiswihi ukawa swali ya dhuhuri lakini itikadi yako ni kuwa dhuhuri ni sunna bana dhuhuri si lazima kuswali swala haiswihi lazima uamini kwamba swala ya dhuhuri alasiri, magharibi, isha, alfajiri hizi ni swala ambazo ni faradhi. Kwa hivyo sharti ya nne alilmu jua bifardhiyatiha kwa faradhi wa nini? Wa swala fil jumla, jumla juu faradhi wa swala. Khamisu haya tano alla ya'taqida fardhan asitaqidi faradhi min furudhiha kutoka na faradhi zake sunnatan kuwa ni sunna. Huko mbele zitakuja faradhi za swala. Au kwa lugha nyingine zitakuja nguzo za swala. Uko mbele zitakuja faradhi au kwa lugha nyingine zitakuja nini? Nguzo. Basi lazima zile nguzo za swala uzijue zile nguzo kwamba hizi ni faradhi. Utakapoitakidi kuwa faradhi moja katika faradhi za swala ni sunna, swala yako itabatilika. Kwa mfano, utakapoitakidi kwamba kurukuu ni sunna, utakapoitakidi kwamba kuitadili ni sunna, utakapoitakidi kwamba kuketi ile baina sajdataini itakidi kwamba ni sunna na mfano wa hizo itakuwa swala yako ni batila kwa sababu umeichukua faradhi miongoni mwa faradhi za swala ukaitakidi kuwa nini ni sunna tuelewana lakini sadisu haya sita yake at-tahara kutahirika ani fil akbari na hadathi kubwa wal asghari na toto faradhi sharti ya sita ni kutwahirika mtu awe ametwahirika na hadathi zote hadathi kubwa na toto hadathi kubwa ni ile inayomfanya mtu akaoga hadathi toto ni ile inayomfanya mtu
akatawadhi. Kwa hivyo huwezi ukaswali ikiwa na janaba. Sawa. Lakini pia huwe, hiyo ni hadithi kubwa, na huwezi ukaswali ikiwa huna udhu. Hiyo ni hadithi gani? Toto. Sabiuha ya saba yake at-taharatu ni kutahirika ani najasati na najisi fi thawbi katika nguo wal badani mwili wal makani na mahali pa kuswali. Hiyo ni nguzo ngapi? Ya saba. Ni mtu itahirike, atahirike ani najasati katika sehemu tatu. Sehemu tatu kuswali na najisi. Sehemu ya kwanza fi thawbi katika nguo. Na mwakumbuka tulisema najisi kuna ambazo kwamba husamehewa, si ndio? Na kuna ambazo, kwa hivyo kusiweko na najisi ambayo haisameheki. Ikiwa najisi hiyo yasameheka, masala yake tumeyatanguliza. Kusiwe na najisi ambayo haisameheki, wapi? Fi thawbi katika nguo, wal badani na mwili, wal makani na mahali pa kuswali. Nguo unayoivaa unayoswalia iwe haina najisi, pale mahali unaposwalia pale hapana najisi, na mwili wako wewe mwenyewe uwe hauna najisi. Na tukizungumza nguo, twazungumza chochote ambacho wewe umekibeba. Kwa mfano waswali umevaa saa, saa si nguo, tufahamiana, lakini umeibeba saa, si ndio? Hamaltaha. Maadamu umeibeba kila unachoswali mbali na nguo, lakini umekibeba kitu chengine, lazima kitu kile kiwe nini? Kiwe ni tahara. Mwanamke yuwaswali avaa mkufu wake wa dhahabu. Mkufu wa dhahabu si nguo, lakini lazima mkufu ule uwe nini? Uwe tahara. Na mfano wa kitu kama hicho. Yameelewa kama shekhe? Nguo na kila ambacho kama umefanya nini? Umekibeba, umevaa pete, na mfano wake. At-taharatu 'ani an-najasati fi ath-thawbi wal badani wal makani, na mahali pa kuswali. Thaminuha, ya nane yake. Thaminuha, ya nane katika zile shurutu salati. Ya nane satrul awrati, ni kustiri tupu. Sawa. Ni kustiri nini? Tupu. Tupu ya mwanamume muungwana, tumesema mara kwa mara, ni mabaina surati wa rukba. Hiyo ndiyo tupu ya mwanamume ambaye ni muungwana. Tupu ya mwanamke ambaye ni muungwana, tulisema aura yake ni jamii badaniha illa alwajha walkaffain, isipokuwa mkono na nini, na vitengele viwili. Sio hivyo? Tulisema tupu ya mwanamke ambaye ni kijakazi. Toba, hakuna vijakazi siku hizi. Lakini tupu ya mwanamke ambaye ni kijakazi tulisema ni mabaina suratiha wa rukbatiha katika swala. Tupu yake hana tofauti na mwanamume ambaye tupu yao ni mabaina surati wa rukba. Kwa hivyo katika sharti za swala, mmoja wapo ni saturu al-aura, ni mtu aistiri tupu. Tufahamiana? Aistiri tupu isionekane na binadamu wala yoyote, hata majini pia na malaika pia, kama kuna uwezekano pia na wao sifanye nini, wasione tupu kama ile. Tufahamiana mashekhe? Tasi'u haya tisa yake, istiqbalu alqiblati, ni kuelekea qibla. Sharti ya tisa katika shuruti za swala, istiqbalu alqiblati, ni kuelekea qibla. Sawa, tena ilekea ainu alqibla, kwa sababu ndio madhehebu yetu. Kuna ainu alqibla na kuna jihatul qibla. Aelekee ainu alqibla, qibla chenye yakielekee. Swala gani ambayo mtu si lazima kuelekea qibla? Ni ile mnayojua katika salatul khawf. Salatu, wakati watu wapigana, vita vimekuwa vikali, kwa sameheka. Nafutaraji masala hayo yatakuja wakati fulani, utakuja kuyasoma inshallah.
تاسعها يتسياك استقبال القبلة نكويلكيا قبلة مناك كويلكيا عين القبلة. عاشرها يكومياك ترك الكلام نكواتا منينو ترك الكلام نكواتا نيني منينو كتك سوالا كتك منين تلسون قمزانين تلسيما منينو يكيوا نيكيدوغو neno moja au harufu moja ambayo kwamba ni ghairu mufhimin haifahamishi tumesema haibatilishi swala si ndio neno moja ambalo kwamba ni ghairu ukilisema bila ya kukusudia halibatilishi swala maneno yasiyofahamika ukiyasema kwa wingi hata kama hukukusudia swala yako itabatilika si ndio tulizungumza hivyo katika safina si ndio maneno kidogo yenye kufahamika maneno kidogo yenye kufahamika ukiyasema kusudi swala yako itafanya nini itabatilika saashiruha ya kumi yake tarkul kalami ni kuacha nini maneno alhadi ashara ya 11 tarkul afaali alkathirati ni kuacha vitendo vingi vitendo vingi vitendo ambavyo kwamba si katika jinsi ya swala kwa mfano waswali alafu umempiga sawa umpiga kitu swala yako itabatilika waswali alafu atembea swala yako itafanya nini itabatilika hata kama utakuwa umesahau lakini wewe swali uko apiga apiga mguu atembea swala yako itafanya nini itabatilika hadhiri zile thalathu khatawatin zile thalathu khatawatin khatwa tatu au thalathu harakatin harakati ngapi tatu hiyo ndio tarku la faali alkathira hii ina maana ikiwa ni kidogo ufanye nini ufanye nini kama kidogo usameheka athani ashara ya 12 tarku alakli ni kwa chakula wa shurbi na kunwa ya 12 tarkul akli washurbi ni kuacha kula na kunywa katika swala lazima uache kula na kunywa ukila ndani ya swala ukinywa ndani ya swala swala yako itafanya nini itabatilika kitakachosameheka ni kile ambacho kama kimepita na mate umekula umemaliza umeingia kwenye swala kumbe kuna kitu kimepita na mate bila wewe mwenyewe kujua uko ndani ya swala hicho huwa nini? Chasameheka. Dhahiri. Sio waswali huku niletewa sambusa. Washughulika. Swala yako itafanya nini? Tabatilika. Athalitha ashara ya 13. Alayamdhi ya ruknun kauliyun. Isipite nguzo ya kimaneno. Maashaki pamoja na shaka. Fini ya titta harumi. Katika nia ya kuhirimia. Au ya tulu zamanu shaki au zikarefuka zama za shaka katika mambo ambayo ni sharti ya swala ni isipite nguzo ya kimaneno na katika sherehe asema hata nguzo ya kivitendo kisha kapitiwa na shaka kwamba je umetia nia wakati wa hirimia au hukutia nia mathalan mtu yuwaswali wakati aliporu wakati yasoma suratul fatiha suratul fatiha ruknun qauliyun suratul fatiha ni ruknun qauliyun kuruku ni ruknun fi'liyun kuitadil ni ruknun fi'liyun wakati wewe wasoma suratul fatiha kisha utiwa na shaka je nimetia nia ya kuhirimia swala hili wakati nafunga ile Allahu Akbar nilitia ile kwamba mimi naswali adhuhuri nilitia nia ukitia shaka hii na ile shaka ikarefuka ikawa soma suratul fatiha lakini bado una taraddud nilitia nia sikutia nia nilitia nia sikutia nia itakuwa swala yako itabatilika ama ikiwa ile shaka ni muda mchache sasawa ukakumbuka kama nilitia nia swala yako itaendelea au waswali umeitadili ulipoitadili kisha ikakupitia hiyo shaka nitia nia mimi kweli mbona kama mbesikutia nia
sawa, ile shaka ikiwa dogo swali na neno, lakini ile shaka ikiwa au yatulu zamanu shaki, ikiwa na muda kidogo mrefu, ile swala ufanye nini? Batilika. Al-hamdhi ya ruknun qawliyun ma'a shaki fi niyyati taharrumi au yatulu zamanu ash-shaki. Meleka hii? Naam. Arabi'a ashara ya kumi na nne, alla yanu ya kata'a salati, asinuie kuikata swala. Katika mambo anayobatilisha swala ni usinuie kuikata swala. Yeni wa swala lakini hukumetiania kwa swala mimi nitaikata bana, dhahiri swala yako itabatilika. Tufahamiana mashekhe? Kwa mfano mfunga swala hivi, Allahu akbar, swala ni ya dhuhuri, lakini ushatiania mimi kifika rakaa pili swala nitaivunja, swala yako tufanye nini? Imebatilika. Al-khamisa ashara ya kumi na tano, alla yualika, asifungamanishe, kataaha kuikata swala, ala shay'in, juu ya kitu chochote, au yataraddada, au akazingazinga, fi kataiha, katika kuikata, pia itabatilika. Mtu akiswali hafai kuifungamanisha, kufungamanisha kuikata swala na kitu. Mtu ameingia hapa msikitini kwetu yuaswali, lakini alikuwa yuko yangojea gari, na yeye yuwa swali lakini ameshatiania, nikisikia honi ya gari mimi nitavunja swali nikaingia garini, kuanzia mwanzo wa swala swala yake haiswi. Kwa sababu gani? Ame'allaka qat'a as-salati bi shay'in, amefungamanisha kutokea gari au mlio wa gari amefungamanisha na kuika swala, hiyo swala yake haiswi. Tumefahamiana? Umetiania kabisa mimi na swali, ukisikia sauti ya ustadhi nitavunja swala, swala yako haiswi, kwa sababu umefungamanisha kuikata swala na sauti ya nani? Sauti ya ustadhi. Au yataraddada fi qat'iha, au mtu akawa na taraddud waswali huku afikiria nikate nisikate, niendelee nisiendelee, ile taraddud swala yako ufanye nini? Swala yako ufanye nini? Itabatilika kwa sababu ya kule kuzingazinga. Zimeleweka hizi? Naam. Hizo zote ni shurutu as-salati. Tumesema sharti ya kwanza nini? Naam. Je, kafiri akiswali swala yake? Kwa nini haiswi swala kafiri? Kwa sababu ya hitaji ya nia. Na nia haiswi ila kwa Muislamu. Sharti ya pili? Naam, kupambanua. Mtu ambaye hajapambanua, mtu mdogo ambaye hajapambanua, swala yake itaswihi? Naam. Mwenda wazimu? Si mtu mdogo, lakini mwenda wazimu ni mkubwa, yaswihi? Kwa nini haiswihi kwa mwenda wazimu? Ya sharti ya tatu, kuingia wakati. Wakati huingia kwa njia ngapi? Ima kwa yakini au kwa kujitahidi, si ndio? Sharti ya nne nipi? Kujua ufaradhi. Nini maana ya kujua ufaradhi wa swala? Naam, Abdul Latif. Mtu ajue kwamba hii swala ninayoswala nini? Ni faradhi. Adhuhuru kitakidi kwamba ni sunna au alasiri, swala yako itaswihi? Sharti itakidi kwamba ni faradhi. Sharti ya tano, asitaqid. Mbona ngine namzungumzi? Kuna shida gani? Au tumesomesha watu wawili hapo? Asitaqidi kuwa faradhi yote katika faradhi ya swala nini? Je, mtu akiitaqidi kwa suratul Fatiha ni sunna, swala yake itaswihi? Mtu akiitaqidi kwa tahiyatu ya mwisho ni sunna, swala yake itaswihi? Haiswihi. Je, ukiitaqidi tahiyatu ya kwanza kuwa ni sunna, swala yako itaswihi? Ah. Itaswihi? Ukiitaqidi kwa tahiyatu ya kwanza ni sunna. Haya. Mimi nafikiri vingine, kumbe na nyinyi mwajua vingine. Ya sita tumesema, sharti ya sita nipi? Naam. Atahirike na hadathi kubwa na toto. Hadathi kubwa nipi? Ni ile inayopasisha kuoga. Hadathi toto nipi?
neno inopasisha kutawadhi. Sharti ya saba, atahirike kutokana na najisi. Tohara katika na najisi ni sehemu ngapi? Ya kwanza mwili, nguo na sehemu ya kuswali. Nguo zangu ni tohara, mahali naposwali ni tohara, na mwili wangu ni tohara, lakini nimevaa saa ambayo kwamba ni najisi, taswihi? Haiswihi swala. Sawa, kwa sababu kile ulichokibeba ndani ya swala lazima kiwe tohara. Sharti ya nane ipi? Naam, kustiri tupu. Tupu ya mwanamke anzia wapi? Mwanamke mungwana mwili isipokuwa uso na vitengele viwili. Mwanamke kijakazi tupu yake ni wapi? Naam, kati ya kitovu na tupu ya mwanamume ni wapi? Je, tupu ya mwanamume mtumwa? Naam. Mwana umetafutisha hapo. Mwanamume, hakuna mwanamume mungwae na mtumwa. Mwanamume tupu zimefanana sote. Wanawake ndio wametofautishwa. Mwanamke mungwana tupu yake jamii badaniha, mwanamke mtumwa tupu yake ni mabaina suratu ar-rukba, si ndio? Mimi nilifikiri mtasema na tupu ya mwanamume ambaye ni mtumwa pia naye ni jamii badaniha. Kisa nipi? Naam, kuelekea kibla. Sisi madhhabi yetu tuelekea ainul qibla au tuelekea jihatul qibla? Tuelekea ainul qibla. Na katika safari tulisema kuelekea qibla, kuelekea kwa uso kifua, kuelekea kwa kifua, si ndio? Hatuzingatii kuelekea kwa uso. Sharti ya kumi, naam, ni kuacha maneno mengi. Maneno mengi yanzia harfu ngapi? Naam. Mtu akizungumza maneno mengi ndani ya swala bila kukusudia, swala kitabatulika? Naam. Amezungumza maneno mengi ndani ya swala lakini si makusudi, itabatulika. Wakati gani mtu akizungumza swala yake ibatiliki? Maneno machache. Naam. Azungumze maneno tena bila ya kukusudia. Tafahamiana? Sasa mimi nimezungumza machache, sasa kuzungumza mengi. Nimezungumza machache lakini nimekusudia. Yabatilika swala? Nikimwambia mtu naam, itabatilika swala, si ndio? Haya. Nguzo ya kumi na moja, taruk ni kuacha vitendo vingi. Tumesema ambapo kwamba sio jinsi ya nini? Sio jinsi ya swala. Vitendo vingi ni kama, naam, kama hatua tatu, kama nyingine, kama nini? Kama haraka tatu na mfano wake, si ndio? Nguzo ya kumi na mbili ni ipi? Naam, kuacha kula na kunwa. Kuacha kula na kunwa, swala hubatilika, si ndio? Hata kama mkula bahati mbaya, swala itabatilika? Waswali lakini ukalitoa sambusa au hamri, chapati ukalila lote kwa bahati mbaya, lakini wala wewe kukusudia, lakini kwa bahati mbaya ukalikuta walila tu, itabatilika? Jamaa, bila kusudia pia? Naam. Wakati gani mtu usameheka? Kidogo ambacho kwamba kimepita na mate, si ndio? Au kwa mfano mtu yuwaswali lile kohozi likamjia lile zito lile, akashindwa kulitema, akalishughulikia, akalimeza, si ndio? Itabatilika huyu? Naam, kwa sababu lakini ameshindwa. Kama uweza kulitema, itakana litema. Sasa sawa, kama ataweza kulitema atakafanya nini? Aliteme.
Sasa nabii usadhi mtu alitema vipi? Walitema walitaka kwenye kanzu yako. Kwenye mfuko huu. Au kama kanzu haina mfuko mbele, walitema mkononi hapa. Alafu alizuia. Ah, msimu kaswali hapa mkatemia makozi hapa. Sheikh mtaupiga deki msikiti mpaka mtu aamini. Tumefahamiana mashehe. Lakini kanzu yako ina mfuko mbele kama hivi na limekuja na waweza kulitoa. Walivuta alafu mwenye ndio swala yako. Lakini ndio ile tena hauna sasa, si ndio? Umevaa kanzu ambayo haina mfuko kama kanzu yako hii. Hauwezi tukamwambia kwamba itakuwa ni thalathu harakati, si ndio? Ataleta kwa mkononi hapo. Atalizuia. Tena atalishikana mkono wa kushoto, sio mkono wa kulia, sawa? Atalishikana nini? Hapo alafu alizuie swali mpaka akimaliza. Ataangalia kama atakwenda kuleka kabatini, kama atalia kimisandi. Hiyo atumuingili mahali pa kuleka, si ndio? Maswali ngoje atauliza Idris. Nguzo ya 13 ni ipi? Naam. Isipite nguzo ya kimaneno. Hali ya kuwa na nini? Vipi hapa? Mbona mimi sielewi? Naam. Kwa mfano aseme suratul Fatiha alafu akawa shaka ya nini? Kuwa hajatia nia. Je, shaka ikiwa kidogo italetabatilika? Naam. Ili batilike lazima shaka au yatulu zamanu shaki. Si ndio hivyo? Nguzo ya 14 ni ipi? Naam. Asinuie kuikata swala. Vipi? Naam. Kuanzia yafunga swala shati ya nia bana, rakaa pili mimi nitaondoka. Au rakaa tatu mimi nitaondoka, si ndio? Haitoswihi. Ya 15 ni ipi? Naam. Asifungamanishe kuikata swala na kitu au asizingezinge kutiania kuikata swala na kitu, kuifungamanisha vipi? Kama msafiri kisikia honi ya gari mimi navunja swala, si ndio? Huyo haitoswihi. Kuzingazinga namna gani? Nikate au manisikate? Haya, kama kuna swali leo bidaya tuisome, kwa sababu nimeanza kutuma darasa kuchelewa sababu Murtadha achelewa kuniamsha siku hizi. Kwa hiyo achelewa kuniamsha sana, mimi huwa kuamka ni mpaka yeye au Ibra waniamshe. Sasa tumechelewa kuja kuanza bidaya. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, naweza nikamwambia mkaja kesho Alhamisi tukaisoma bidaya tu alafu nikawaruhusu, lakini pia naweza nikamwambia tuisome Jumamosi. Si ndio hivyo? Haya, kama kuna swali yoyote, tuanze na Idris, utabala kwenye mkono. Una kushoto. Naam. Basi hiyo kanzu kama ina mkono wa huko, si baadaye watumalizeni waiweka tu hivi. Idris asema sosadhi, nimelishikana mkono wa kushoto, alafu ilipofika kusujudu, na kata kusujudu lazima vidole hivi vifunguliwe. Sasa nafanyaje? Na mkono nime usukaltia kwa mkono nini, si ndio? Au hata kama kwenye nguo kalishikanisha, ala kulli hal usiteme kohozi kwenye mazulia haya, itakuwa ni makosa. Nani Abdul Latif? Yes. Na kiwa ndani kama hiyo watakula watamaniwa. Ni katika shuruti, si lazima kwamba lazima iwe ni kabla ya kuingia kwenye swala, ingawaje wingi wa sharti ni zile ambazo kwamba huja kabla ya mtu kufanya nini, kabla ya mtu kuswali. Wingi wa sharti ni ile ambayo huja kabla ya mtu kuswali, na miongoni mwazo ni hizo: kabla ya kuswali wewe umeacha kula, kabla ya kuswali wewe umeacha kunywa. Wako sasa
ile ambayo kwamba itapita na mate haina neno, nimetangulia kuzungumza hiyo. Mtu amekula kitu ikapita na mate haina neno, sawa? Jambia swali zuri sana, si ndio? Lakini sina jibu nalo kwa sasa. Wote wanawake, mwanamke muungwana, mwanamke kijakazi, wote nani? Ni wanawake, si ndio? Kila mmoja ana maziwa, kila mmoja ana maumbile ya kike, kila mmoja ana nywele ndefu, kila mmoja. Imekuwaje mwanamke muungwana akatofautishwa na mwanamke kijakazi? Swali lako nzuri sana, sikuwahi kulifikiria hilo swali, sijawahi kulidhania. Mungaleni wako aliyekwambia kwamba kijakazi afuate amri nani? Ikiwa mwanamke muungwana hufuata amri ya mumewe, kijakazi hufuata amri ya sayyidi wake, si ndio? Ala kulli hal, swali lako ni la kimsingi, sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa ufahamu, tulipate mahali tuje tuwajibu. Faraji. Ikiwa hazijafika zile thalathu harakati, swala haibatiliki. Katika swala waweza ukashiria, lakini kitu muhimu isiwe zimefika haraka ngapi? Haraka tatu. Waweza ukashiria ndani ya swala, sawa? Waweza ukasmile ndani ya swala, waweza ukalia ndani ya swala, lakini sitoke katika ile mipaka yake. Kwa hivyo huyo mtu ambaye kwamba yuwaswali kisha akakushiria, bora ile ishara isifike haraka ngapi? Haraka tatu. Muhammad, swali lako nafikiri litakuwa la mwisho. Umelala? Swala ukiswali kabla ya wakati wake utairegelea, maadamu huo wakati melela swali lake. Maadamu wewe umelala, ulipoamka ukaona kwamba na isha imeingia, ukaamua swali magharibi na isha kabisa, ukija ukitahamaki kumbe isha wakati wake ilikuwa bado, utairegelea tena kwa sababu umeiswali nje ya wakati wake. Na sharti ya swala ni iswaliwe ndani ya wakati. Unaelewa? Abdul Hakim, swali lako ni la mwisho na leo ni la faida. Shukran. Sema shali ulize. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na يعلمنا الذي ينفعنا يا رب فقهنا ما أهل القتر أنثى وذكر يرضي قولا بسم
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما وفهمناها سليمانا كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطيرا كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم. ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.